Hapa kwetu, sinda sa wakulima ni mbua. Hakuna maji ya kulima, atufunangi kitu. Climate change has greatly affected crop production, resulting in poor yields, especially in arid and semi-arid lands. To scale, they supported Tegemeo to buy biofortified pearl millet because it is very expensive. Akola yoku kwetu ukipanda unawasu kafuna ngunia tatu, lakini ayo nilifuna ngunia sita. Niliusa ngunia tano, na nikafata 30,000. Wakati tulikuwa tunapanda ayo ya kutoka huku kwetu, mimi sikuwa napata pesa mingi, hata watoto wangu walikuwa wakifukuswa kila saa, kila saa. Sasa nilifolea sana kwa sababu nienda nikalipa fisi yote na mtoto wangu wakufukuswa tena.